Wakaazi wa eneo la Junda huko Kisauni, kaunti ya Mombasa, walikusanyika katika mtaa huu kushuhudia kisa cha kutamausha ambapo mwanamume anadaiwa kumuua mkewe na kisha kuutupa mwili wake katika shule iliyoko karibu na nyumba yao. Kulingana na OCPD wa Kisauni Walter Abondo, mshukiwa alizima simu yake kabla ya kutoweka. Ameuliwa manake amenyongwa makucha, nimeona kwenye singo. Sasa hii ni jambo ambalo imefanyika, ni mtu ambaye anamjua. Na mimi ningependa kuomba wakazi ama majirani ambao wanawajua, pengine kama rafiki yake, boyfriend, ama kama ni bwana, lazima wafuatilizwe. Manake hii ni mauaji ya kinyama. Kwingineko huko Kirinyaga katika kijiji cha Thiba, hali haikuwa tofauti, kwani wenyeji walikusanyika katika boma hili kulaani kitendo cha mauaji kilichotekelezwa na mwanamume mmoja wa miaka 38 aliyeua binamu yake wa miaka 5 kwa kumgonga kwa jiwe. OCPD wa Mwea Mashariki Titus Yoma amesema mshukiwa anayetambulika kwa jina Grogli Kindara alielekeza hasira zake kwa kijana huyo mdogo baada ya ugomvi na mamake. Ugomvi wanaosema majirani ulitokana na kunyimwa chakula. And also he took a knife and pierced him on the mouth. The child was taken to hospital, and on arrival at the hospital he was pronounced dead. Na katika kaunti ya Nakuru, mwanamume mmoja aliwapa sumu wanawe iliyomuua mmoja wao kabla ya kujaribu kujitoa uhai bila mafanikio. Inasemekana kwamba mwanamume ambaye pia alikunywa sumu hiyo alikuwa amezozana na mkewe na kuelekeza hasira zake kwa watoto wasiokuwa na hatia. Jamaa huyo anapokea matibabu katika hospitali moja mjini humo chini ya ulinzi mkali wa polisi. The man took advantage of the absence of the lady who had gone to report to work in a flower farm in that area of Subukia, and he went to the mother-in-law and convinced her to bring back the children for the purpose of exchanging their clothing. Little did the old lady know that this man had ulterior motives. Mtoto aliyefariki ni mvulana wa miaka 5 huku dadake wa miaka 4 akisemekana kuwa katika hali nzuri katika hospitali kuu ya Nakuru. Philip Murutu, Citizen Nipashe.